Vide. Wapi makofi ya superstar wetu Iyani. Thank you so much. So kabla tusonge mbele, nimerealize tumeasha mtu wetu pale na mboga zake manzi. Unajua KCB wako na program ya ajira. Na mimi nikiona CEO hapa naona ajira ipande nyingine. Mdosi kwa heshima na kuomba tafadhali. Hizi mboga zetu makofi ya CEO tafadhali. Karibu sana. Karibu sana CEO hapa kwa shiko. Shiko hizi za leo nataka kuuzia CEO aje. Istamzia expensive sana. Jia transport hapa nataka 50k na niko na mahidi pale ya 20k. Ndio mwache kudharau nyanya. Kwanza wacha niseme ya kwamba tulishatoa watu kwa listing courtesy of the president. So we've removed 4.5 million Kenyans from the credit listing. So your excellency, I can confirm tuliwatoa. Sasa imefika ngapi? Imefika 30 juu 10 ya MC. Hata MC yuko. Unajua tuna hustle sisi wote mdosi. Usituone hivi na hizi suti, fikiria ati sisi ni watu wa maana sana. Ni kipindi tu hapa. Anaekewa pale. Very nice. Enye maasla tumepona. Very nice. Nyanya. Nyanya 20k. Uje uthibitishe. Wacha nithibitishe. Na inatoka kwa KCB account 70,000. Wapi makofi ya 70,000 na 10 ya MC? Asante sana. Asante, tusizane tafadhali ndugu zangu. Thank you so much sir. Confirmed you have received 70,000 sent to M-Pesa to that number. Wow, nice. Balance 00. Pia CEO M-Pesa yake ana kakitu sana lakini ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Thank you so much sir. Tupigieni KCB makofi sana tafadhali. Thank you sir. Thank you sir. Before I go to the next asla, kuna asla mwingine hapa amekuja yeye akawachora. Sakaja, unakaa wewe ni client wa maasla sana. Sijui kama huyo